Christian Eggbezig anaingiza pia moja ndani ugongo kichwa. Inawekwa kambani na Corinzo pale. Goli lake la kwanza tangu ametua Dodoma Jiji. Connection ya maana kutoka kwa wachezaji wa zamani wa Biashara United. Christian Ziga ndiye ambaye alianzisha shughuli. Uliingizwa mpira mmoja Sebu Samson akatoka tu bila taarifa yote akapishana na gari la mshahara. Ngoma ikaenda kimiani 1-0. Angalia namna ambavyo walifanya utulivu wa hali ya maana kabisa upare. Kwamisha kambani mtindo fulani ambao unatafsiriwa kama kero sana kwenye kushangilia. Oni hakuna anayejua. Kizuri ni mzima amenyanyuka, atatibiwa, atarejea tena mchezoni. Christian Ziga. Ramadan Chombo, good pass. Deo Judika Mafie. Super control, haikufua dafu. Christian Ziga, cross nzuri sana. Oh, nzuri. Goli Supai. Biashara unaona isiwe tabu, hata sisi tunaweza. Na mimi nina raspa. Na mimi naweza kufanya, ndicho alichokifanya Collins Opare. Young Africans wanakumbushwa ni 11-11. Ubao kisomeka na matokeo ya mwisho ya ligi kuu. Collins Opare anahakikisha kwamba hakuna clean sheet kwa Djigui Diarra. Kabla ulikuwa ni mpira ule ambao anapamba nao. Akamfisha mau ya taulo hilo. Kulivua inabidi amlipe. Inchi na simama, inchi na jadili. Shabani Ada anamwekea vizuri Ambrose. Ambrose bado awio. Anakwenda katika attack vizuri. Oh, Collins! 1-1 on the scoreboard. Collins Opare. Hii ni kama unazima furaha ya wananchi ndani ya dakika chache tu. Profesa Nabi icheza ni kama kutonesha kidonda. Shubiri naingia kwa wananchi. Alienda akamaliza uwanja katika goal line. Vipas thamani yake ni milioni 300 kiuza hiyo. Vipas ya milioni 300 inapigwa. Collins utulivu mkubwa kama maji ya mtungi. Hakuna pressure. Akamwambia mshari ndenge nini? Umerudi golini, chukua kama tamu hiyo. Moja moja. Kwenda kupiga mpira zile, cheza mpira kwa kwenda nje. Kwenda kupiga vizuri mpira lakini umeenda nje. Pata goalkeeper James Setuba. Babana Jogratas Jotika Mafie, Christian Ziga. Hiyo hapo. Wanaka kambani moja moja. Moja moja. Anaambia tulieni tu, tulieni mimi nipo. Anakwenda ku level scoreboard. Opare. Collins Opare, bonge moja la bao. Wameenda vizuri Biashara United, hawakuwa na papara, walikuwa na uhakika na hiki ambacho wanakifanya. Tazama pasi hiyo kutoka kwa Christian Ziga, imeenda kumwacha mzima Juma K. Juma. Chukua hiyo. Samee sana Asumba, usije kichwa wakati mwingine. Oh! Oh, na level scoreboard. Dodoma Jiji wanajileta kwenye mchezo tena. Yule yule the top scorer, the top one Collins Opare. Ni bao lake la tatu, lakini ni bao la kwanza kwao katika mchezo wa kilevo. Sintofahamu. Ni kama wanapishana wao kwa wao. Benchi la ufundi na wachezaji ndani. Wilbon Maseke amekubali aishe. Walianza namna hiyo kama utani. Christian Abez akaitanguliza Lusajo Lukaga Mwikenda, akatoa pasi ambayo haikumfikia mlengwa. Hakuwa na Iana Collins Opare, akafanya kile kilichofanya Dodoma Jiji, wamlete Dodoma. Mahesabu makali sana, alikuwa ni mtihani mgumu kwa Wilbon Maseke Changarawe. Walifanya vile wawezavyo, lakini ikaishia kuwa ni furaha kwa Melis Medo. Akainua mikono, anawekwa chini Collins Opare.
K. Mali. Shot off target ya sita. Madodoma. Mwana David Kibuta. Anamotia Collins Opale. Opale! Collins Opale! Anawainua mashabiki na bench lote la Dodoma jiji hapa. Jamhuri imewaka moto. Na baadhi ya viongozi wa halmashauri ya jiji ya Dodoma nao wameinuka jukwani. Mwana David Kibuta aliingia kaimega kwa Collins Opale, alivyogeuka tu akaweka moja ikakaa kunet. Angefanya nini Jeremia Kisumbi? Aliruka lakini akaamulia vumbi tu. Paso kuweza kuitumia vizuri zaidi ya hiki ambacho kwa idadi ndogo. Christian Ziga anaochukua mpira uzuri sana aika cross ndani huku Collins Opale. Siku zote msiba unaanza na wafiwa alafu waombolezaji wanafuata kulia. Wenyeji wa mchezo huu Biashara United Mara kupitia yule Collins Opale wanatangulia, na ni Bahati Vivie ndio ambaye anaonesha makucha kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kesi na hakimu vinasalia kwa vile vile. Hapa lazima uweze kumsifia Christian Ziga ambaye alifanya press kwa usajo, lakini na kipindi cha ligi ambayo inakwenda mwisho. Chambo Rashid jaribu kukata ule mpira sasa. Nafasi kwa Dodoma, atafanya nini? Inawakwenda ya kamba, bao moja zuri sana. Zuri sana anafunga hapa Collins Opale. Collins Opale anatanguliza Dodoma. Piga mua moja wa maana sana Collins Opale. Ameomba t-shirt ile. Anaonyesha jezi namba 10 ile. Collins Opale. Mashabiki wa Dodoma katika furaha. Mua wa maana kweli kweli ule kautandika. Collins Opale na kuatanguliza Dodoma. Hakutaka kutoa pasi, kasema anaua mwenyewe hapo. Hiyo hapo. Alikwenda akatafiri Hussein Abel. Mcheza pira moja mrefu huko. Anapita sasa, ametoka Chalamanda. Lango lilikuwa wazi. Haya tena hiyo! Collins Opale. Collins Opale. Hii unaokota embe chini ya mbuyu. Ndicho ambacho wanafanya Dodoma jiji. Bao la pili. Wanauweka mpira ndani ya kamba. Mashabiki wa Dodoma jiji. Ule mpira jinsi ambavyo umempita Ramadhani Chalamanda na safu yake ya ulinzi Deus Bukenya, wakati anakwenda Datus Peter Alex na yeye akawa amefungwa. Ukiingia kwenye kamba, mpira ukiingia kwenye Salamini anaitumbukiza kubwa ndani kule, goalkeeper ametoka na gonga kichwa kile, wanazuia wenyewe kwa wenyewe. Bado Kiata Amani, bado penalty. Wanapata penalty Dodoma jiji. Amani Kiata alikontrol mpira ule, akaenda kaingia mzima Ida. Penalty ya pili kwenye mchezo wa leo. Ya kwanza Polisi Tanzania wakipata goli. Collins Opale. Opale! Anasawazishia Dodoma jiji jioni kabisa. Dakika za mwishoni kabisa usiku. Dodoma jiji wanasawazisha. Wa Dodoma jiji na Anwari Jabir, wakati Chiu alisawazisha dakika ya 90. Haya, Opale! Kimiani msumari wake wa tano katika msimu, anakwenda kuchomekea na kushangilia ile staili ya Steve Say ambaye pia ni mchezaji aliyesajiliwa msimu huo wakati wa dirisha dogo. Idris Abdullahi angefanya nini hata kama ungalikuwa ni wewe? Imepigwa mwana ukome, imeenda kukaa kwenye net, wenyewe wanashangilia kule pembeni. Na hii sasa
Maliku Ndoye ameshika kiuno, haelewi nini kinatokea. Angalia mpira ambao unaweza kwa Karie. Akauseti ule manyama ni kama kama amemtengenezea hivi Collins pale. Akapiga mcho menda umekaa ndani. Na kuwafanya Dodoma Jiji kuandika goli la pili. Makosa bado ni yale kwenye safu ya ulinzi.